Kamenge Business House, barabara 12 una en face ya Mercato. Hapa ni kwa ajili yenu watu wa Kamenge, Charama, Chibitoke, Kinama na Kigobe. Kuna fruit, kuna coffee, kuna omelette, spaghetti, omelette, chipsi avec tomato, oignon, kuna juice, tuna juice. Acha kudanga, fanya kazi, tafuta pesa. Okay. Utafuta pesa, unapata pesa, utaheshimika. Platform Show. Platform Show. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana ni ukaribishe bana ukifata kitu hiki ambacho huwa kinakuletea update zote za kimichezo, za kiburudani pamoja na zile za kijamii. Bana leo hii hapa bana tuna dada yetu. Tuna dada yetu ambaye kiukweli maendeleo yanazidi kuonekana, narudia mara tatu kutokana na hali ya kina dada kuweza kujituma, wasanii kuweza kujituma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaridhisha na kinafurahisha sana kuona dada zetu wanajituma na kuweza kuanzisha vitu tofauti tofauti. E bana, hii ni ice cream, sehemu pekee ambapo unaweza kukaja ukapata ice cream zote ambazo unazifahamu. Tam zile zile ambazo zina chocolate ndani yake na mazagazaga mengine ambayo yanapatikana kwenye upande wa ice cream. Bana, ni dada yetu Lydia amefungua sehemu hii hapa. Hapa ni Kamenge. Kamenge panaitwaje hapo? Kamenge Business House. Business House. Kwa wale ambao wanazuia barabara, wana barabara ngapi? Barabara 12 una nafasi ya Mercato. Naam, wapenzi watazamaji, hapa ni Kamenge. Watu wa Kamenge ambao kidogo mmekuwa mnapata tabu kwenda town kupata ice cream. Sasa ice cream zimeletwa Kamenge kwenyewe. Hapo utakuwa unajipatia ice cream zote ambazo unazifahamu, ambazo zina chocolate na mambo mengine ambayo unafahamu kwenye upande wa chocolate. Lydia, hapa ni wapi? Kamenge Business House. Business House. Anfasi ya Mercato. Kwa wale ambao wanazuia barabara, watu wa Kamenge ni barabara ngapi? Barabara ya 12 Kamenge. Okay bana, kwa wale ambao wamfahamu Lydia, Lydia ni nani kwa maneno mafupi? Lydia ni mtu wa wapi kwa maneno mafupi? Lydia ni mwanamke mwenye bidii, mwenye kujituma, mwenye kupenda maendeleo na kupenda vitu vizuri vifikie kwenye kota, unaona zinakuwa hazina hivyo vitu. Anapenda donc maendeleo. Maendeleo. Na ndio maana nikaleta ice cream Kamenge. Bana, unadhani wewe ni mwanamke wa kwanza kuleta ice cream Kamenge? Bila shaka sijawahi kuona ice cream Kamenge. Mwanamke wa kwanza kabisa. Umefikiri kitu gani ambacho ulifikiria mpaka kuja kuleta ice cream, kuleta biashara nyingine, nguo nini? Nimeona kuna nguo nyingi, kuna maduka mengi ya manguo. Nikaona nikitembea watu wanapata shida kwenda town kutafuta ice cream, nikasema kitaweza kuwa ni kitu kizuri nikileta hapa Kamenge. Na kwa tukiangalia mazingira, kikweli mazingira ni mazuri. Nimependa sana namna ambavyo mmewekeza hapa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kikweli vipo vya kitowni town. Hivyo gharama sio kubwa ambayo imeenda hapa kweli? Gharama ni kubwa sana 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 sana. Unatarajia kuipata kweli kuirudisha hii? Nitairudisha kwa nguvu za Mungu. Hapa nimewekeza, natumika, yani ni fasi yangu ya kutumika kila siku. Okay. Napashwa nirudishe. Okay. Na leo hii hapa umezindua, nimeona watu kadhaa tu, watu fotofoto ambao wamekuja hapa, nadhani hawa labda ni tuseme ni ndugu au ni watu ambao umewalika waje kuzindua leo hii hapa? No, ni ndugu, marafiki, kuna wateja wamekuja wanaenda. Kuna wateja tu wamekuja kuja. Nadhani leo ndio mara yako ya kwanza unauza hapa? Ni mara yako? Ndio mara yangu ya kwanza. Na unaona nani ile ule movement ambao ulikuwa unatarajia ipo, inaonekana vizuri? Movement iko. Ni fasi ni nzuri, ni kubarabara, afu ni kitu chenye kimekuwa kiko hapa. Hapa Kamenge. Na ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu hii hapa? Ilikuwa ni ndoto yangu, nimetengeneza kitu ta muda mrefu. Ilichukua miaka mingapi mpaka ukamilike? Mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Miaka miwili. Na mpaka unajua watu idea kama hizi watu wanazo. Nataka kujua we, wakati idea inakuja, ukasaba na mimi nataka niweke ice cream Kamenge. Hivyo au kuona labda kuna changamoto yote, kwa sababu watu wa Kamenge bana sio watu wa kitauni tauni kivile. Hivi vitu sio ni vigeni sana kwao. Sunaona mwe mnajizarau. Watu wa Kamenge kwa nini? Wale watu wa Kamenge ndio wanaenda vile, wanaenda town, kuna manyumba kuishi yako. Si ni manyumba tu ya mijengo tu ya kufanyia huko kazi. Shanisikia. Wale ndio wanatoka hapa Kamenge wanaenda kule. Sasa kwa nini sasa waende huko? Macharama, unaona huko kuna Charama, kuna Chibitoke. Kwenda kule mvile. Bana ndugu mtazamaji, kwa wale watu ambao mnaishi Charama, Kamenge, Chibitoke hapa Kinama, kwa hiyo hii ni sehemu ambapo mnaweza kuwa
mnakuja hapa mnachili kwa sababu tupo hewa juu kabisa hapa kwenye gorofa, gorofa ya pili. Kwa hiyo ule naanza kusema ile ule upepo wa kutoka baharini wao unatufikia moja kwa moja. Hapo kio hapa unachili vizuri na mambo yanakuwa ni mazuri. Eba nataka nijue bei zenu hapa ziko vipi eh? Menu ile imeandikwaje pale? Menu sijui amkuona menu. Eba nisaidie menu bana tusiongee na vitu ambavyo vipo vimeandikwa. Bana hapa ni special watu vitu vipo tu. Vipo eba nashika mwenyewe. Ili watu waone. Nadhani menu iko hapa. Ukija hapa wanakukabidhi. Ukishapewa hii hapa unaiangalia afu baadaye unaagiza. Nadhani menu kuzipo aina mbili za menu eh. Hizi hapa naona kidogo eh hizi. Kwa wale. Naona mambo ni mazito kidogo, waonyeshe na hii hapa. Hapa ni kwa ajili yenu watu wa Kamenge, Charama, Chibitoke, Kinama na Kigobe. Pote. Watu wa Kigobe wanaanza kaja huku kweli. Sasa. Kwani kuna nini? Hapo wanaanza sala watu wa Kamenge, watu wa Kamenge wanasifika kwa ukorofi. Ah, kuna. Amna. Kwa vizuri mko apole? Tuko apole sana tu. Sawa. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona menu zetu hapa au menu ambazo zinaonekana hapa kwenye hivi peperushi. Zipo vizuri hapa. Yaani hapa kwa mtu wa kawaida hapa 2000 yako hapa unapata ice cream nzuri sana. Zile ambazo umezizoea town ndizo ambazo unapata. Hapa Kamenge haina haja kulipa tiketi yako. Unakuja hapa tu kwa mguu moja kwa moja unapata vitu vyako vizuri hapa unagonga. Alafu hapa nimeona kuna utofauti kidogo na hii hapa. Hii ni ya ice cream, hii ni ya chakula. Yaani hapa mnatoa na chakula kabisa. Kuna fruit, kuna coffee. Yeah. Kuna omelette, spaghetti, omelette, chipsi, yeah. Avec tomato, oignon, kuna jus, tuna juice. Yeah. Yeah. Jus, yani kwa leo Faransa jus. Eh, kuna jus. Jus aina zote, unaona kama aina ya na nani na marakucha. Yeah, zote hizi. Mayai naona kama zagazaga mimi. Yeah. Agatoke. Kandizi ka asubuhi. Kawalevi. Okay, au kwa mtu anajisikia kutaka na kula kandizi ka asubuhi. Anakaribisha. Na hii juisi mwa mnajitengenezea wenyewe hapa mna. Tunatengeneza. Mnatengeneza wenyewe. Hapa sasa vizuri sana. Bana, ndugu mtazamaji, hizi ni juisi OG, zile OG ambazo hazina kemikali. Unakuja hapa unajimegulia mwenyewe, yani juisi imetengenezwa kwa nanasi. Kuna dawa kali hapa, nimekuta na warembo wakali hapa, ni mambo ni mazito sana. Huko unakula, huko unaangalia vitoto kule mbele, yani vimejazia ile kinoma. Naambia wahudumu wako hapa, yani unajua mimi kinachonishangaza ni ile ambapo umeanza sasa hivi, kuna waajiri ambao umewaajiri hapa na umewapa kazi tuseme. Hivi wewe unajisikiaje pale unapompa kijana mwenzako kazi ili nasi asiwe na hangaika barabarani? Najisikia tu vizuri, ni kitu kizuri. Na unawaambia kina dada wale ambao sasa hivi wanatufuata sasa hivi. Kuna wanadada ambao wanapigika lakini wana idea zao, unakutana hawana idea, wana chochote wanachofanya. Kazi kurandaranda tu na kudanga, unawaambia kitu gani? Wakache kudanga, kudanga hakuna mwisho. Havipani heshima kwa jamii. Wewe mwenyewe havikupi heshima. Sasa kudanga sio kuzuri. Okay. Acha kudanga, fanya kazi, tafuta pesa. Okay. Utafuta pesa, unapata pesa, utaheshimika. Hivi mtu akisema bana mimi nataka nije tu nije nione Lydia au niongee naye anipe mawazo, alianzaje hapa, alifanyaje mpaka kawa hivi. Naruhusiwa mtu kuja hapa hivi? Kuja tuna kwa hiyo tu. Yes, yeah. Bila kawa. Kununua utamkaribisha. Eh. Bana mnakaribishwa. Unaweza mkaja hapa, ulikuwa na idea yako, unataka uongezewe zaidi. Lydia hapa yupo kwa ajili yako, atakusaidia ili kuweza kufanikisha jambo lako ambalo umelipigania kwa muda mrefu. Nataka ni changamoto ambazo wakati unaanzisha hii kitu, changamoto ambazo umekabiliana nazo zilikuwa ni zipi? Hakuna watu ambao walikukatisha tamaa? Changamoto nimekutana nazo ni nyingi sana. Unajua kwa kuandaa kitu unakuwa haujui utaanzia wapi utaishia wapi. Unakutana huko na idea yako, lakini kwa wenye unaenda kuuliza akukubali, anakudanganya, anakuambia siwezi nikakupatia siri ya kazi yangu, siwezi nikafanya hivi, mpaka unahangaika. Yaani nimehangaika sana kusema nijue, nipate watu wa kujua kufanya ice cream wanatengeneza aje, inaendeka aje, yani
ni safari ndefu sana. Okay. Bana vipi sasa kuhusiana na muziki? Muziki. Mimi muziki tu nimeshaacha. Ushaacha muziki. Sema hata kuona sehemu hizi ambazo ulikuwa unazoea kukuona unaona hata kuona sehemu za karaoke unaona ni sio ile ni kama tu sio tena kazi. Natumika mwezi kesho hakuna kazi. Okay. Yeah. Utakuwa mara nyingi sana utakuwa uko hapa. Nitakuwa niko hapa kabisa. Sintorudi. Hao ndio ile wasemaga bosi mimi nitakuwa niko nyumbani acha wafanyakazi wako pale. Niko na wafanyakazi umewaona lakini siwezi yani. Siwezi nikarudi huko. Na nimeona kisu unaingia ingia mwenyewe unaenda kuhudumia watu. Yeah, wateja ni wengi. Yeah. Sababu kuna wengine mabosi akishafika kazini akiona mfanyakazi atafanya yeye afanye. Hapana. Kama haujifanyii mwenyewe service itakuwa nzuri. Napaswa uoneshe wafanyakazi wako example. Naonesha. Na baada ya unajionaje baada ya miaka milioni mitatu utabaki hapa paka mengi au utaanza kufungua kingine kikubwa? Mimi siku ya kwanza tu naona fini padogo. Naona tu nitakuja kuhama. Utakuja kuhama hapo ni padogo. Na ni padogo kwa namna unavyoona lakini. Ah. Okay. Na kitu gani ambacho kinakupa moyo sana? Kitu kinanipa moyo niko na watu wengi wananizunguka wananisupport, wananipa support kubwa sana. Kabisa, hicho kitu kinanipa moyo, nitafika kabisa. Okay, tumezoea kuona watu ambao wanapeana support, wafuta sigara huwa wanapeana support, akiwa hana sigara na mwenzake anampa. Hivi kwa upande wa wasanii hivi kuna wasanii wote ambao mnafahamiana nao wanasema nitakuja kukusupport lini? Kabisa, kwanza si ni DJ Pro amenisupport. DJ. Unaona credit yako hiyo imekufikia bana, umesupport bana. Hakuna mwingine. Pro amenisupport, amenitumia platform show imekuja hapa. Hakuna mwingine. Mwingine hakuna wengine kabisa, lakini Pro kabisa ni mtu wangu sana na mheshimu na mkubali na yani respect zangu zote. Mwingine msanii ameniambia atakuja ni Emelisa ni jamaa wangu namsubiri. Emelisa unamsubiri? Eh. Semekana kali kwa mpenzi wako. Hapana. Ndio kwa wapenzi. Hapana. Kweli? Hapana. Hizo zinasemwa sana. Zinasemwa lakini sio kweli. Hapana. Una mahusiano yako. Sasa mpenzi wako sasa hivi yupo mnaye na kusupport hapa? Hapa iko hapa. Kweli? Nataka tuoneshe. Hapana. Nataka tusimwone. Jamaa tumeminywa tumepigwa kibano, hataki kuona tumuona shemeji hapa tumepigwa kibano, shemeji hataki kuonekana. Amesupport sana. Sana. Au ni labda unaweza kadaha au dada akishakuwa na hela sana sasa taniacha au? Hapana. Wateja wanakuja. Okay, bana tumalizie kwa kuwapa tena ramani watu. Ni wapa ni sehemu gani na akija naelekea yani kama kwa mfano mtu akiwa kama ni Buyenzi na nini anachukua usafiri gani mpaka kufika hapo? Kama ni Buyenzi unaweza kamata bisi ya Kamenge permanence zipo, unakamata bajaji taxi, unawaambia tu nifikisheni Mercato Kamenge kuduze. Yani ni kubarabara tu hakuna Kamenge. Yeah. business house Kamenge business house ndipo ambapo kunapatikana duka au sehemu ya ice cream Lydia. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukajipatia ice cream zote ambazo wewe unazifahamu ambazo ulikuwa ukienda town na kuweza kuzitafuta, lakini zimeletwa hapa hapa Kamenge. Na mambo mengine ambayo kama nilivyokuambia asubuhi, kuna wale watu ambao mmezoea mmepiga mitungi sana, lakini nataka mfanye refresh kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Unakuja hapo unajipatia maomolete nini, mayai, mazagazaga naona hapa, akatoke nini, mambo ya ndizi nini. Mambo ni mazito sana. Mambo ya nini hapa sijui kuma, kama kuna Mungu wangu kifaranga kinanipa chenga, inanipiga chenga. Omelette maison. Yeah. Sasa omelette maison ni kidogo kidogo. Na kwa kama jambo plus fromage afu na tomate, oignon, poivron vitu kama hivyo. Afu omelette kama no poivron. Eh, na kwa kama poivron peke. Peke yake. Omelette simple. Na kwa ni omelette simple yani na kitunguu tu kawaida. Okay. Afu nani hapa, hii hapa huko upande huko unaona kama kuna vinywaji hapa. Naona jenjembre. Na hii si tangawizi. Tangawizi chai. Kitakacha chai kwa tangawizi. Okay.
chai cha naturel amkina okay. Mkitu kutaka chai momo cafe okay. Kutaka jus d'ananas okay. Unapata alafu hii nani juice ya kama jus de pastèque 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 oh my god jus de maracucha mako na fulani maracucha ndio vidai inakuwa ni jus nani ya mabungo okay okay bana kama nilivyokuambia kama ulivyosikia hapo vitu vyote vinapatikana ni Lydia High Creams. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukapata vitu vyote ambavyo tumevitaja hapa. Mimi sina la ziada, nikutakie tu kila laheri huko ambapo unatafuta riziki yako, ukipata hela zako, njoo Kamenge uweze kujipatia ice cream zote ambazo ulikuwa ukizifuata town. Bana mimi ni Vado mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo hiki cha Platform Show. Tukutane katika vipindi vinavyofuata. Nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Juma Cristiano. Platform Show.